Hapa katikati limejitokeza swala la bandari. Sisi mwoye. Bajeti yetu ya nchi kwa sasa ni trilioni 44 ambao wabunge wanapitisha kwa lingeni. Kwa kufanya hayo yako mambo yanarahisika. Na sisi watu wa Ngara, unapozungumza bandari ya Dar es Salaam, bandari ya nchi yetu, wanufaikaji wakubwa ni pamoja na sisi watu wa Ngara. Trans logistic entertainment, urahisishaji wa huduma za uchukuzi zaidi ya nchi 4-5 zinazozunguka hapa zitategemea barabara yetu hii hapa. Na nyinyi ni mashahidi. Chama kimetoa maelekezo serikali iende kusimamia mikataba midogo midogo ili bandari iweze kufuata maboresho makubwa. Sisi moyo. Kwa kupata maboresho makubwa, maisha, bidhaa na huduma zitarahisika kwa wananchi wetu. Bajeti yetu ni trilioni 44. Tunamshukuru Mungu. Mwenyekiti wetu wa mkoa alikuwepo juzi hapa. Kama kuna watu wanaijua bandari ni pamoja na yeye. Kwa miaka zaidi ya 25 kupitia wawekezaji wa ndani na nje, alikuwa ni sehemu ya wabia hao. Wamefanya kazi na kazi zetu za kuachana vijiti. Baada ya kuachana vijiti, siku zote unatafuta mtu ambaye ni bora zaidi. Sisemi ya kuwa bora, hilo unatafuta, unatafuta biashara ambayo ni bora zaidi. Viongozi wetu wa kitaifa wameona ni vyema wafanye uwekezaji mkubwa na wenye tija zaidi. Kwa sasa mapato yetu ni madogo. Bandari inaingiza zaidi ya trilioni 7 kwa mwaka. Wamekuja wawekezaji ambao kwa mwaka wanaweza kuingiza trilioni 27. Maana yake ni nini? Kuna bajeti ya trilioni 44. Trilioni 17 itakwenda kwenye sekta nyingine. Wakiwemo SGR kama itafanikiwa kwa haraka. Wakiwemo utalii. Sisi moyo. Sasa kuna jambo nataka niliseme hapa. Sisi madhira ya kulipigania na kulikomboa taifa hili tunayajua. Kina mama mpenzini na wenzako wa umri wenu, mnajua nini mmekipitia katika mazingira ya Ngara, mwenye kitongo katibu wangu WT, ili mambo yakawa sawa sawa. Wapo watu wamepoteza uhai wao. Wapo watu wamepoteza ulema wa maisha. Ili nchi yetu iweze kupata uhuru na matunda ya uhuru tuweze kufaidi. Kwa sehemu kubwa wana system mdumia. System oye. Serikali yetu haina dini. Chama chetu hakina dini. Ila wananchi wake wanazo dini zao. Wanayo madhehebu yao. System oye. Narudia tena. Serikali ya Rais Samia, serikali ya system aina dini. Sisi wananchi tunayo dini. Tunazo dini. Tunayo madhehebu. Litakuwa jambo baya sana tukianza kuangaliana, huyu ni mshubi, huyu ni mbugufi. Huyu ni mwangaza, huyu ni mnyamwezi kama mimi. Huyu ni mkimu kama mimi. Sisi moyo. Waasisi wa taifa letu walitamani kutuunganisha. Asitokee mtu aina yoyote akatugawa. Litakuwa ni jambo baya sana. Wapo wengine wanasema adui yako muombe njaa. Sisi moyo. Adui yako muombe njaa.
Wapo wengine wanasema waenga. Msifanye ninalolisema wala msitende ninalolisema. Sisi mwoye. Wengine wanasema akili za kuambiwa changanya na za kwako. Nataka muamini. Nataka niwaaminishe. Zamira ya serikali yetu ni njema. Zamira ya serikali yetu ni njema. Tusikatishwe tamaa. Tusifadhaike mioyo. Sisi mwoye. Maandiko yasema Hosea 4:6 watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Unaweza kuwa daktari lakini huwezi kufanya upasuaji wa kina mama. Pamoja na wewe kuwa daktari. Kila mtu Mungu anampa karama yake. Sisi mwoye. Sina eleweka vizuri. Unaweza kuwa daktari bingwa magonjwa ya kina mama. Unaweza kuwa daktari bingwa macho. Daktari bingwa meno. Na si kila daktari anatakiwa afanye operation. Wanaziliana. Niwaombe viongozi wetu. Asa sisi tunaishi kwa jamii. Busara, hekima na utulivu. Kwenye kipindi hichi. Mwisho wa ubaya ni aibu. Amina. Sisi moyo. Ukimpiga chura teke unamuongezea spidi. Na kelele za chura zimzui tembo kunywa maji.